Wangalizi wanzani wahemba wahe matangazo ya Radio Nukta FM nyinkore dunga harmaye page Facebook ya Nukta FM nyinkore dunga harmaye YouTube ya Nukta FM na wanywa jawo nyinkore dunga harmaye site ya Nukta FM nana ye radio hadaraja ya FM harmaye Nukta FM hosonima omsitiri wa jana na Nukta ne assalamu alaikum gari juwao holihodize tabu za ndege za kauchunda huno masiwani habo ya ukaya ile shirika la kaushinda le kingi ya emihima ya misafara yo hawani baina ya ezisiwa ile shirika la Air Comor nezensi hura la nizo huja wahunda na hitlafi holiho dendrege ya balia ya mabiria huenda mwalia ya kautaha irejei harma ile siwa langazija na baanda banu orangu nezensi huzinu esitabu zene na huenjeza haukaya kwa shirika la kaushinda le kingi ya misafara ya hawani imadhamana wahe shirika la ndege la Air Comor wano afdhwali haharaka wajusi anvio orangunda iho Khartoum harma ensi ya Sudan iwaswiri huno masiwani ilishinde ije ikingie emihima ya ensi hapo yakaya gasi wakati wa vakansi rikabidio nana wananyasi wadio hobonze wa kuhanza wa waswidi huno masiwani kutu jo yakaya ezendege kuu zeka zukanti mwali haunzwani shema shirika ika wadhamini ya misafara yo masiwani ezanvyo zahao diskoshinda zikingia emihima inu almuhimu iridahu la Air Comor emadhamana wabeha anvyo yangumeni niyo ikaya de masihu ya hejuma ikawe anvyo inu ikanti harumesho anza shandege shahahaya moroni prince Ibrahim ika takbiran lubusaya tanu za masihu na dakika kume na mfukare wakomori wenji wakaulindia omshelewa wahe mfomonti ya anvyo inu haharaka iwaswili homasiwani ilihubiri wakazi wajihundao haruma ezisiwa na hazo nusu harumao nguanzo waja fange madzihiro na bandhi wadio masiwani wote hawajua fange misafara wajau hawendelea harma zensi kuzobonze eze tabu zinu zi parani hawa ya kaya informonsi inu ya vio gejashinda ya juha ihawa gejaka ya nyangu holiho de marainya majama waka wajitekeleza harma zionzazandrege hahanza wabadili ezi siwa haina mdo ya waswidi huya kahutajia ele jio lahe yemfumbili inu imadhamana wahe Air Comor hawastwa wahe sirkal wajusa heshehitua habo yokaya waramuwa yokaya wa Comori nguwa utabihao kabisa na ele shirika la Air Comor lijusa yenrege ya hayo ika takbiran lukusaya kumeza jio zahe mfumbili inu hakwendele ya harma ele siwa lanzuani haufangale dauzo lamando lahe yamvio ya laya iho Khartoum waswidi hunu Comor anvio ikao yu ya nafasi yu ya turu shawajau anvyo ikao gedoshi nda ikingie haubali ya wando mengwa mitani ya wando warambuwa ya ukaya harmai misafara ya hawani nile shirika la Air Comor wakawawade wabono harmai misafara madama anvyo wando mengwa mitani gejo sahilisha na usajia wenji haruma misafara ya hawani na baanda elete ngwe lalaya harma isho ndasha ndagesha haha ya Morini Prince Ibrahim waswidi wani harma ile siwa lanzuani waidunga wawnesa ya ukaya inu anvyo ya turu tiba hiyo msafara ubiri haundo nwenye ajansi wa warenge hemi hono yo midi hamastehi ajabu nana ishishma au niveau wa pashia namna wanrohazi wa hiyo wakaje wa urenge ndoha wanirenge ndo wanirenge fete no problem hata mbavu ndori kionje na hodiho de madhamana wa hedidaho la Air Comor emujiri wa hadaraja ya teknik na dari mmoji harmesho anza shawani haunesa haule na urajio kaya konamna anvio itojo kuhunda na tabu inuramba upani sha ama anvio amenye harma elesiwa la mwali neziji hunda wa harma esho anza shanda gesha haya moroni prese Ibrahim ejuhudi ya hao lusa na wazirikebe sheha haraka na ezombo ikawo zika ulinda rangu marekani waswidi hunu Comori zihisa ziwaswidi nengo makinisho wakazi ya kaya ya anvio yala ya Khartoum harmati hukume joba kihunu Comori harmama wajara wajoshinda wasahidishe mihima menji iyaho wakazi wa Comori wanzuafanye emisafara ya hawani huendelea mwali nzuwani na nangazeja na ngwa ameni yokaya vanu na ntihuncha shikabisa eza mvyombili za hao ngazionji ya nziani hahangari ya nzimainu hata usiku ijoka urejei iho Khartoum za vyo za tunga mjoka kasi na vyo hivyo maluma za hati kao kasi wanyohazi avyo se normali kakio na pana avyo ije kio na pana e piesi ya hii avyo reitaha haraka na la region Karjamuna ya avyo zomili sonji ya pana reitaze piesi na la region Karjamuna ipiesi il kausimuna marekani donc ça devrait prendre du temps a taze piesi joka wasu heureusement zipisi nga zuja maulu nga fikirio zi avyo za hatu wizo nga zuwa ni sahazi na mtuwa juu shabu
pour pallier le problème, Riwajiri, un avion qui Kauyuhamba Fokker 50, c'est un avion de 50 sièges. Voilà, yo wachelezi za ukaya nasema lazima wafanye hazi hao waache watunde waangalie waone avion kangio kio kio njema ngio kio na ze condition ikao les énormes za Comore si Hans donc wafanya waandisa inspection jana donc e problemu ya kaya dasina leo wakaanza kwa jaka hanza watimizi leo maana leo dimanche. Leo dimanche wakaanza warengua kati wao wajua fanye maulu sharti liwaze ukaya wahanrongo za exception wanrujua ufanya hazi dimanche wanrua hongo supplementaire wanrujua ufanya hazi dimanche wanrua wazizi wakarifanya hazi ya usikuwa tulazimu wanrujua ufanya hazi ata usikuwa feti au kabano hindi vaneta wilio gabo wanadamu walonzuani walazimu endu wafanye dializi kongazija gabo walu ngazija walazimu wende wafanye utwabibu wa uvasuzi mwali. Gabo, yani, emasiwa kabati hata komunikasyon. Donc, kamemu ilazimu andu respecte ze urgence hizo. Mahala ikawo, gabo urgence, ilazimu andu wa respecte. Bon, finalement, yonde maana ye guvernoma wa hayausi umbavi, e hazi yafanyi wa ni anasemu, wa hayausi u, wajideplase waja, mwono ka mawaziri, owa ili waziri wahe ze habari za ndani ni waziri wahe wahe transport ya msafara at place at haja aeroport haja hakauza hai anasemu wafanyi hazi leo dimashi ili rejio redeploke situation rifanye jitihadi rijana avion ku manasi si avion ya hatu za avion za hatu zona kapasite ya ubali ya wandumengu miraru. Chazi avion zikambili. Ya vorkana kapasite ya ubali ya wandu sitin. Donku, rita avion zima ikawo, ngeo na wandu, ngebali ya wandu khamsin. Donku, garfikiri okaya, ngejo usailia haku, haruma zensi uzinu. Dayor, sisi rambe aviatu, ngejo fanya hazi, ngejo aliso fanya hazi dan 3 jours, chi avionu ngarjo higarte, haruma zensi hukume, rike suru kazi avion za hatu, zisangi zonzia ninga sifanyo hazi, baenge jofanya hazi kwa zimanizo, zentukume hizo, nge rijeribu liru. Shainu tia viru juhi gara. Na baandabanu, emabiria wala ya harmale swananzuani, warenge yenrege inuwa jauha wasu idi harmale shantashandege, shahaha ya moroni Prince Ibrahim. Nwaidunga, wa amini ya ukaya, inu anvio iliwadunga na nwakati, hanzia zahe security, waili wa ya ukaya, naungwa parawe ya maranya, haina mdu ya amini le shirika la Air Comore, majama, omsafara ngu wabirile ondo, shawa jau, e sekurite halupa ya shimanga, iha la jara. Sehinda da junikuwa na nyuhu nele shirika la Air Comore. Tambaka dabanu wanzani wastamilifu wahe Nukto FM ni mkore dunga harma e Facebook nana ye YouTube yahe Nukto FM ye site internet nana wanyi waja ukanga mjori dunga harma ye FM harma msitiri wajana na Nukto ne ranguda hunu Komor masiwani gare mushuro ni mbite barama jinjema nasi rika humnikani omjo wahe nrege yahe le shirika la Erka Komor nana omsafara wafanya elejiyo lahe ye mfumbidi hawendele ya nzuwani, warudi wabali ya mabiria warejei harma elisiwa langazija, makususu tarumashu ndashandege shahaha ya moroni Prince Said Ibrahim. Ize jamaa nwanza ni pia salam, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.